Leo tunataka mtusikilize kwa sababu tuna kitu muhimu cha kueleza. Atuaombe upendeleo, lakini tunataka mwelewe kuwa huduma biashara zina madhara katika maisha yetu. Ndio maana tunataka mzijue kanuni hizi 10 rahisi na muhimu ambazo biashara zenu zinatakiwa kuzingatia kila siku. Kanuni za biashara iheshimu na kusaidia haki za watoto. Usitoe ajira kwa watoto. Ajira zenye staa kwa wafanyakazi vijana na pia kwa wazazi na walezi. Hakikisha bidhaa zako ni salama kwetu. Tuhakikishie maisha yetu ya baadaye, maisha ya Tanzania na dunia. Wasichana na wavulana 2.2 billion duniani wanategemea uhakika kutoka kwako. Wewe na biashara yako ni muhimu katika kutekeleza kanuni hizi.